nyinyi ni polisi. Mnajua hii ni siasa. Kikundi kiko hapa. Cha ODM, kikundi chengine hamwezi kuchanganya. Kundi kinakuja, kinamwaga matusi boma la mtu, kinaanza kupigana na watu. Halafu wa mtu anaingia kwa gari, anaenda nyumbani kwake, na hakuna chochote kinafanyika. What kind of Kenya is this? Mimi nashangaa OCPD wa Malindi bado yuko hapo. Yuko hapo. Tunawaambia nini watu wa Uganda if this is the way we're going to handle our business as government? Hatutaki mzaha katika kifo cha mzee Ngumbao. We want serious invest, serious business. And heads must roll. Tunataka tulete watu huko chakula huko Shimo la Tewa. Kwa sababu wanatoka Kilifi, lazima tuwatembelee, lakini wawe wako kule ndani. Because that's where they belong. Pili, nataka niwashukuru wakazi wa Uganda kwa kumchagua Ruben Katana. Mimi nataka niwahakikishie kama gavana wa Kilifi kwamba nitafanya kazi na Ruben ile miaka michache iliyobaki, kuona kwamba ameleta tofauti kubwa ndani ya Uganda ward hii. Bado ni mchanga kiumri, bado ni mchanga kisiasa, lakini tunataka tumwambie wakazi wa Uganda hilo lisiwapatie wasiwasi. Tutampatia bega la kisiasa la kutegemea, la kuegemea, ili mipangilio yake yote, yale yote ambayo alizungumza wakati wa kampeni yake yote, Mwenyezi Mungu ampatie nguvu na tuitekeleze. Na nafikiri Mheshimiwa Mngaro tayari amezungumza hapa kwamba kuna makubwa ambayo tumeyapanga kuyatekeleza hapa Uganda upande wa ardhi. Makubwa ambayo itamfanya mkazi wa Uganda ajihisi ni Mkenya kwa sababu amebeba cheti cha kumiliki ardhi chake. Hiyo mikakati tumeiweka. Nikimalizia, kuna swala la mambo ya BBI. Ile tume ya uwiano ya kujenga daraja ili kuleta utangamano baina ya Wakenya. Kama mjuavo, na nafikiri gavana Joa amechukua muda mrefu kutueleza, ni kweli kwamba baada ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupeana mkono kwa Mheshimiwa Raila Odinga, mimi na Mheshimiwa gavana Joho tuliulizana maswali mengi. Manake sisi tulikuwa tumezoea kitu kimoja, tukipanda jukwaa tunashuka na Uhuru na jubili yake. Na nyote mliona hapa wakati wa Malindi by election, walitudharau, lakini ikiwa ni masumbwi wakirusha alikuwa tunarusha, kama vile Mheshimiwa Raila alikuwa akitufundisha, kirusha unarusha, wakiapisha tunaapisha. Tulisimama jukwaa hili la Malindi na gavana Joho na wanasiasa wengine katika mrengo wetu wa chungwa, na tukachukua ushindi hapa. Na tulikuwa hatujali, tukiachilia tumeachilia, kwa sababu baba yuko nyuma yetu. Gavana Joho afadhali mimi. Mimi likuwa natumia diplomasia. Gavana Joho alikuwa hana haja na kitu inaitwa diplomasia. Na anasema noma, noma. Mimi nilikaa na gavana Joho nikasema sisi watu wa pwani tuna makosa makubwa ambayo tunafanya. Wahenga wa central na wahenga wa pwani wana tofauti kubwa sana. Kule central hutapata misemo mingine ambayo tunaipata, unaipata pwani peke yake. Misemo kama vile yale juu mungoje chini utaipata hapa peke yake. Mwenye nguvu mpishe, utapata hiyo misemo pwani peke yake. Na nikakaa na gavana nikasema, ndugu yangu,
Lazima tubadilishe misemo ya wahenga. Lazima tuwe wahenga wa karne hii. Manake tukisema mwenye nguvu mpishe, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kija pwani itabidi tumpishe. Manake ana nguvu. Ikiwa tutaenda na misemo ya karne ya mababu zetu. Na ndo pale, kashikana na bwana, tukaanza kuwa wahenga. Kwamba mwenye nguvu, steady naye. Tukasema lo juu, tutamfuata huko huko juu. Na wakati tunapiga kampeni za Malindi by election hapa, nikawa naona matatu nyingi za Mombasa zikija Malindi. Huko nyuma zimeandikwa maneno. Ukichengwa, tulia. Kama ya gavana, ona misemo yetu vile natupeleka. Itakuwaje umechengwa na utulie? Ni lini utapata mpira ndugu yangu? Na hapo mimi na gavana Joe tukasema ukichengwa pita na mguu. Chukua mpira lakini hata wewe unakondoka hosho hospitali maana ndakala kutotoa. Na kwa sababu ya mwamko ule ikawa hatutaki tena kwa sababu ya nguvu mtu aje atudhalilishe ama atudhulumu. Gavana Joho kule Mombasa anaikuwa vizuizi asende mikutano yoyote. Na kwa sababu ya hilo, baada ya Mheshimiwa Raila amepeana mkono kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukaanza kujiuliza. Haya, jukwaa ndo hilo ulikuwa tulitumia kwa kusukuma masumbwi mazito ya kisiasa. Hasa ule bwana alikuwa tumpangia haya ndio huyo ameshikana na baba. Fuendeze. Nakumbuka tulipatana Paris kule Ufaransa. Wajao alitoroka kwa zaidi ya siku 40 nataka rudi Kenya. Na hajasema kwa nini? Kwa sababu alikuwa haya. Nikamwambia rudi nyumbani. Yamefanyika, rudi nyumbani, tafuta mbinu yoyote ya kupata nguvu na kuongea na Uhuru Kenyatta. Manake kivovote vile sasa amekuja mezani. Na baba amesema itabidi tufanye kazi naye. Na nafikiri baada kutoka safari yake ziarani kule Paris, mkutano wa kwanza aliokuwa nao pale kwake ofisini, alisimama akasema baba akisema ruka nitamwambia how high, umbali aina gani baba. Hiyo ndio ilikuwa statement yake. Na kutoka pale sisi tumetunza ule utulivu ambao umeletwa na mambo ya handshake. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi. Mheshimiwa Raila akifanya kitu huanga amekipatia fikra kubwa sana. Ni mtu ambaye amepeana fikra kubwa kwa Kenya. Leo hii wakati wowote ule ile BBI itapeana ripoti yake. Ile tume leundwa sasa itapeana ripoti yake. Mimi nataka niwaambie wapwani hivi. BBI ilikuja Kilifi, ikaenda Tana River, ikaenda Mombasa, ikaenda Kwale, ikaenda Taita Taveta, ikaenda Lamu. Wapwani walizungumza. Coast spoke. Kama wapwani tulizungumza na kwa uchungu. Yale ambao tunataka sisi yapatiwe kipaumbele ndani ya ripoti BBI. We spoke our hearts out. Nataka niwaambie wapwani, tusubiri. Ripoti itoke, tuangalie yale yote ambayo tulikuwa tumezungumza na kupeana BBI. Ikiwa imepatiwa uzito aina gani ndani ya ripoti ile. Manake kawaida siasa ni maslahi. Kupitia BBI ile, ikiwa pwani hii itatoka hapa iende mbele zaidi, 100% tutakufa na BBI. 100%. Manake tutakacho ni pwani kuondoka pale ilipo kwenda mbele, hususan upande wa ardhi. Wapwani alizungumza mengi, lakini yale ya muhimu zaidi mawili ambayo mpwani alizungumza wakati tunazungumza na BBI
ilikuwa ni swala la ardhi na mambo mfumo wa kitawala ama majimbo. Hilo lilizungumzwa si Lamu, si Kilifi, si wapi, Pwani mzima. Na tunaamini kwamba BBI ilichukua jambo lile kwa uzito, na bila shaka ripoti kipeana kwa baba yetu Raila wa Pwani tutapiga vigelegele, kwa sababu yale yote ambayo yanatukera yatakuwa yamepatiwa kipaumbele ndani ya BBI. Kwa hivyo kwa sasa tusianze kama vile Gavana Joho amesema. Ili waisambaratishe hata kabla hajajua kuna nini ndani ya BBI. Lakini tujuavu hasidi hana sababu. Hasidi ni hasidi. Muradi tu yeye pahala ambapo Raila yuko ni pazuri, ni pabaya, kuna mfaa, hakumfai, yeye atamwaga uchakafu. Muradi tu Raila uko pande ule. Kenya hii haitaenda mbele kwa sababu ya chuki zako dhidi ya Raila Odinga. Kenya hii sio Raila Amolo Odinga. Kenya hii ni kubwa hata kumuliko baba yetu hapa. Kwa hivyo ikiwa Kenya hii utaibeba kulingana na tofauti zako za wewe na Raila, basi hufai kabisa kuwa kiongozi. Acha wa kitaifa, hata MCA hufai. Tunataka viongozi ambao wataleta utangamano. Ule mfano ambao Raila na Uhuru ametupatia. Tunataka viongozi ambao wataleta kabila zote za Kenya pamoja. Tunataka viongozi ambao watatupatia Kenya yetu iwe kitu kimoja. Na huo ndo mfano ambao tumepatiwa na baba Raila akifuatana na mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi sitaki kuzungumza mengi kuhusu Raila. Yuko hapa. Amekuja kwa sababu ya upendo wako mkubwa ndani ya wakazi wa Ganda, wa Malindi na Kilifi na Pwani kwa jumla. Yale mapenzi ambayo uko nayo na wakazi wa Pwani. Ungesema kwamba mzee Ngumbao Jola ni mtu wa chini sana, ambao wewe Raila amwajulikana ulimwengu mzima huthubutu kuja. But we know you. Una roho, una utu. Umeacha hayo yote ukasema yule mzee ambaye kwa sababu ya upendo mkubwa wa chama cha ODM kusema utakuja na wewe mwenyewe umstiri katika safari yako yake ya mwisho.